Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Rabbi Mola wa rahamu, ruzetu wenye kutoa. Nyoyo wape tabasamu, wazidi kugundukiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa. Afia zilotimamu, ya ilahi wapekua. Imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi manani. Tamati tukihatimu, kuziomba zetu dua. Ya siratul mustaqimu, aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu, obompe amurua. Shekhe letu na mwalimu, obompe amurua. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا Kiku abu diwa Tutimizi ya timu Ya kwetu makusudiwa Tutimizi ya timu Ya kwetu makusudiwa Ihuishe aliyatimu Izidi kusaidia Wajane na mayatima Na wagonjwa vitandani Kwao aliyatim daima Uwaiki wathamini Moyo wao wa huruma Awahifadhi manani Rabbi mola warahamu Ruzetu wenye kutoa Nyoyo wape tabasamu Wazidi kugundukiwa Na maisha ya lotamu Mema ya kufanikiwa Na maisha ya lotamu Mema ya kufanikiwa Ihuishe aliyatimu Izidi kusaidia Wajane na mayatima Na wagonjwa vitandani Kwao aliyatim daima Uwaiki wathamini Moyo wao wa huruma Awahifadhi manani Watatulie magumu Uyanyoshe awe sawa Afia zilotimamu Ya ilahi wapekua Imani zao zidumu Wazidi kuongokewa Imani zao zidumu Wazidi kuongokewa Ihuishe aliyatimu Izidi kusaidia Wajane na mayatima Na wagonjwa vitandani Kwao aliyatim daima Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'mati tatimu salihat. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna lil muhtadi lawla an hadana Allah. Alhamdulillah, leo tushukuru tumekuja kuungana na wanafunzi mayatima, watoto mayatima wa Kumshomoroni mlango saba. Madrasatul Bilal, Ummul Bilal iliyoko Kumshomoroni mlango saba. Tumekuja kuungana na wao leo kufuturu na wao. Alhamdulillah tuwashukuru na tuwamshukuru sana ndugu yetu aliyoko Maskat Bilal Allah akuzidishie Allah akujaze kula la kheri Allah akufungulie palipofungika ya Rabbi na akujaze na akujalie hivi hivi akupe moyo hivi hivi wa kutoa Leo tumekuja kuungana na watoto Yesu hapa ni mayatima lakini sisi ni mamama vile vile tumekuja kuungana nao kufuturu na wao kwa sababu yako wewe umetoa hizi na alhamdulillah tumekuja na hapa tuko na ustadha wao hapa atatupa kalimatu shukri Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaikum salam wa rahmatullahi Shukran jazakillahu khair Tumomba Mwenyezi Mungu awalipe katika mlichotupa na awajalie iwe ni sababu yenu kuingia peponi na awajalie na waipushie moto
Allahumma barik lahum fima razaqtana waghfir lahum warhamuhum. Amen. Shukran. Akhwat wa al-yatim women group, project group, kwa niaba ya Sheikh Muhammad Abdi Obo, tumekuja kujumuika na wanafunzi wenzetu, watoto wenzetu, watoto wetu mayatima. Shukran wa lillahi.